السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nasaha zangu kwa wanaukumbi ambao mnajitia kimbele mbele na kuzungumza kila mada inayowekwa ukumbini mkijifanya mnajua, Uislamu ni dini ya haki na watu wanapata shida miaka mingi kusoma hizi elimu, kupiga magoti mbele maulama. Sasa ikiwa mnapiga magoti kwenye Google, Google ni sawa sawa na mtu ambaye amechezwa na kioo. Kioo kikikucheza utakuwa ni mpumbavu tu, kwa sababu utajiona kwamba wewe ni mzuri, kumbe si mzuri. Sasa mnapopiga magoti kwa Google, matokeo yake ni haya: kuleta vipeperushi venye hadithi inayosema la uti au la uti tu birajulin yufadhiluni ala Abi Bakr wa Umara illa jalattuhu hadda almuftari, wakidhani kwamba hii ni silaha kubwa kwa akili yake ilivyokuwa finyu. Hatambui kwamba maulama wa Shia ithna asharia wameirawi riwaya hii au wameinukuu riwaya hii katika vitabu vyao kwa lengo la kuifanyia radi. Haya ndio makosa makubwa sana yanayofanywa na watu ambao wanajifanya wajuaji, na ninapokataa kuwajibu watu kama hawa wanajipendekeza kutagi odo zangu kila wakati. Tunakataa kukujibuni kwa sababu ya ujinga wenu. Samahani kutumia lugha hii, kwa sababu imethibiti kwamba nyinyi ni wajinga na ni washabiki, hamko hapa kwa ajili ya elimu. Laiti ingekuwa mko hapa kwa ajili ya elimu, si mngewauliza mashia? Kwani mashia watakimbia mkiwauliza kwamba riwaya hii ni sahihi au si sahihi? Lakini unajitia kimbele mbele kuthibitisha jambo ambalo hulijui uhakika wake, usahihi wake, hujui kwamba riwaya hiyo ni ya kisuni au ni ya kishia. Wewe uko tu na vipeperushi. Samahani sana maadmin, natumia lugha hii kwa sababu nataka niwaeleweshe kwamba wana uhuru kamili kuwauliza mashia, sio kujifanya wanajua madhehebu ambayo sio yao. Mashia hawajakataa kuulizwa masuala katika ukumbi huu. Lakini anakuja mtu na kipeperushi kimeandikwa sijaletewa. Imam Ali anasema sitaletewa mtu yoyote ambaye amenifadhilisha mimi akanifanya bora kuliko Abubakar na Umari isipokuwa nitampiga haddi al-muftari. Sasa haddi al-muftari yake ni bakora 80, viboko 80. Unajua kwamba Ali akimpiga mtu bakora 80, naona maana yake nini? Yani amfadhilisha Abubakar na Umari halafu ampige bakora 80. Kwani si kweli kwamba Ali ni bora kuliko Abubakar na Umari? Ni kweli tu. Albidaya wa nihaya ya Ibn Kathiri, au Ibn Kathiri naye anaweza kawa ni muongo, ambaye ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, au mnamshuku Ibn Kathiri. Twende katika kitabu chake cha Albidaya wa nihaya juzuu ya 11, anasema kala Abu Ya'la katika ukurasa wake wa 84 wa juzuu ya 11 ya Albidaya wa Nihaya. Nitaiweka ukumbini, iangalieni vizuri na alafu msome hivi vipeperushi. Yani unaleta vipeperushi alafu unajifanya unajua, mjuaji wewe. Yani unaleta vipeperushi, unakuwa mjuaji kiasi hiki. Yani ni tabu hata kuongea na nyinyi kwa hakika, kwa sababu hamuongei elimu hapa, hamuongei elimu. Tunajaribu kutaka kuwasaidia, lakini kibri kinawachukua kiasi hiki. Ndio maana yake tunakataa kuongea na nyinyi kwa sababu ya kibri. Unajifanya unajua, kumbe hujui chochote katika ukumbi huu. Alimradi unaweka utumbo tu vipeperushi kila wakati, vipeperushi ambavyo havina maana. Riwaya hii ya Abu Ya'la, hadathana al-Hasan ibn Hammad al-Kufi, hadathana ibn Abi al-Ghaniya an abihi an Shaybani an Jumay ibn Umair qala dakhaltu ma ummi ala Aisha, asema huyu aliingia na mama yake katika nyumba bibi Aisha. Fasalatha an Ali, mama yangu akamuuliza bibi Aisha juu ya Ali. Faqalat, maneno bibi Aisha hayo, ma raaitu rajulan, sijamuona mtu yoyote, kana ahabba au kana ahabbu ila rasulillahi, alikuwa anapendwa zaidi kwa mtume, mtume anampenda zaidi mtu huyo, minhu min Ali, kuliko Ali. Hasa mtu ambaye atamfadhilisha Ali kuliko Abubakar na Umar ndio apige fimbo 80 kwa sababu ya kuzusha. Hadithi yenyewe matni yake ni uongo, kwa sababu inapingana na hadithi ya bibi Aisha ambaye ndiye anemjua Ali vizuri zaidi na mtume. Asema alaulizwe bibi Aisha, asema hakuna mtu yote ambaye akipendwa zaidi na mtume kuliko Ali. Wala imratan, wala hakukuwa na mwanamke yoyote, kianati ahabu ila rasulillahi, alikuwa kipendo zaidi na mtume, mini imrati hii, kuliko mke wa Ali ambaye ni Fatima. La hawla la quwwata illa billah. Nitaweka hii riwaya hii katika ukumbi. Ama katika riwaya nyingine ambayo imo katika Musnad Ahmad bin Hanbal, na kupeni riwaya mbili hizi ili msije tena mkazungumza utumba ule ule kila wakati, mkaleta vipeperushi. Tunataka mlete vitabu jamani, mlete vitabu kumbini, mlete elimu kumbini. Acheni ushabiki na kuleteni kitabu cha Musnad Ahmad bin Hanbal ambacho ni juzuu yake ya 30. Hii hapa, ashrafa ala tahqiqihi
الشيخ شعيب الأرناوط شاب يعني مؤسسة الرسالة نتصوم أكراسة ومياتات سبين نبيلي مبكا أكراسة ومياتات سبين نتاتو وجزو يا ثلاثيني يا مسند أحمد بن حنبل نتصوم رواية يا ألف كمين ناني نايتاجي حباري هي لمتو أسيوي نعذر وكتوكو يباتا رواية هي رواية ألف كمين ناني ميانين عشرين نموج إنسيما حدثنا أبو نعيم إنيندليا مبكا قال النعمان بن بشير قال استأذن أبو بكر على رسول الله أبو بكر اليوم بكوينجيا كوامتوم صلى الله عليه وآله وسلم أبو بكر هو فسمع صوت عائشة عاليا akasikia sauti ya mwanawe bibi Aisha aliyan iko juu sana anazungumza kwa makelele wahia taqul huko akisema wallahi laqad ariftu anamwambia mtume na hapo kwa Mungu nimejua anna aliyan kwamba ali kama hivyo mnavomkokoreka ali kwenye nyoyo zenu na huyu bibi alikuwa akimjua ali kwamba ni kipenzi cha mtukufu mtume zaidi kuliko Abu Bakar na Umar laqad ariftu anna aliyan nimejua kwamba ali ahabbu ilaika min abi unampenda zaidi kuliko baba yangu wadidi asipendwe zaidi ali kuliko baba yako ya khe marataini au thalatha bibi Aisha aliyasema maneno hayo mara mbili au tatu kwa mujibu wa Imam Ahmad bin Hanbal fastaadhana Abu Bakarin فدخل أبو بكر كيجي عندني فدخل فأهو إليها أكم كمبلي مناو ببي عائشة كتاككم تي أدابو فقال أكم بيا يا بنت فلانة أي بنت وفلاني ووي ألا أسمعك ترفعين صوتك على رسول الله نسي كسيكي تينا ونجنو صوتياك كمتومي صلى الله عليه وآله وسلم Bibi Aisha kaona kwamba Ali anapendwa zaidi kuliko wewe babake, kwa hivyo analalamika kwa mumewe. Unaona? Halafu mnakuja kutuambia kwamba Abu Bakar alikuwa bora kuliko Ali. Yaani mmeipata wapi habari hizi? Alai hal Bibi Aisha amethibitisha kwamba Ali alikuwa ni kipenzi zaidi kuliko Abu Bakar. Sasa ikiwa mtu atachukua riwaya hii, atampenda Ali, atamfadhilisha Ali juu ya Abu Bakar, unadhani Ali atampiga bakora 80? Akimpiga bakora 80 pia kwa sababu amesema kweli hajazusha. Kwa hivyo al-Imam Ibn Kathir amethibitisha katika bidaya tu an-nihaya, amethibitisha hayo hayo kama aliyothibitisha Imam Ahmad bin Hanbal, na kuna vitabu vingine kadhaa vinavyothibitisha kwamba Ali alikuwa bora mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko Abu Bakar na Umar. Kwa hivyo hiyo riwaya imeletwa katika vitabu vya kishia kwa ajili ya kufanyiwa raddi, na imefanyiwa raddi katika vitabu kadhaa. Kwa hivyo ndugu waislamu, hii riwaya imenukuliwa katika Biharul Anwar juzu ya 10 ukurasa 344 na juzuu ya 47 ukurasa 354. Tunakupeni ili mujifunze, na vile vile juzuu ya 49 ukurasa 192 wa Biharul Anwar. Pia riwaya hii imenukuliwa katika Sirat al-Mustaqim juzuu ya 3 ukurasa 152, pia katika kitabu Sawarim al-Muhriqa katika ukurasa 323 na 292 na 277, na katika Rijalul Kashi ukurasa 393, na katika Uyunu Akhbari Ridha juzuu ya 2 ukurasa 187, na katika Al-Fusulul Mukhtar kama ilivyo katika kibeberushi hichi ukurasa 167, na katika Kifayatul Athar ukurasa 312, na katika Mu'jamul Khuwi juzuu ya 8 ukurasa wa 153 na ukurasa wa 326. Kwa hivyo riwaya hii imenukuliwa katika vitabu hivi kwa lengo la kufanyiwa raddi. Kwa hivyo wengi ambao wanasusuma huku na huku na kuweweseka kukujifanya kwamba wao ni majogoo wa elimu, hali ni watu ambao wanategemea Google na Google ndio inawafundisha hivyo, kuwapa vipeperushi wakavileta ukumbini bila kuvifanyia kazi. Naam, kwa hivyo hiyo hadithi la ajidu ahadan yufadhiluni ala Abi Bakr wa Umar illa jalaltu hadda al-muftari faqad dhakarahu ashabuna fi kutubihim lirradd alayhi wa dahadhi hujjata al-mukhalif. Kwa taarifa yako, wameizungumza maulama wetu katika vitabu vyao kwa ajili ya kuifanyia raddi naona za mukhalif ambao ni Ahlusunna wal Jamaa. Hasa laiti mungezingatia kidogo tu hivi katika masala haya, mngejua kwamba maulama hawa walioinukuu riwaya hii walikusudia kuifanyia raddi. Lakini macho yenu, kama tunavyokujueni, Ali anakuumizeni sana. Ali akishakukuumizeni, mnakuwa nyoyo zenu pia hazioni. Naam.
akitajwa alim naumia. Kwa hivyo inakuwa akili zenu hazifanyi kazi. Na kwa hivyo hadithi hii min marwiyati ahli sunna, asli yake ni riwaya ya ahli sunna wal jamaa, la min marwiyati shia al imamia, haijakunukuliwa katika vitabu vya asli vya kishia, bali mashia wamenukuu kutoka kwenye vitabu vya kisuni kwa ajili ya kuifanyia raddi. Wa huwa hadithun batilun, na ni hadithi ambayo ni batil. Kuna sababu nyingi kwamba hii ni batil. Kwanza ni hadithi ahad. Hii hadithi, la ajidu ahadan yufadhiluni ala Abi Bakar wa Umar illa jalaltuhu adda al-muftari, ni hadithi ahad, riwaya ahad, lam yadhukuruhu ashabu al-kutubi sita wala al-masanid, maulama wa kutubi sita vile Bukhari, Muslim, Nasai, Sunan Ibn Majah na vinginevyo, wala al-masanid, ni katika masanid Musnad al-Tayalisi, Musnad Ahmad ibn Hanbal, hakuitaja riwaya hii. Hii ndio bahthi ambayo tunakwambieni kila wakati mfanye. Wa inna ma lahu turu kula takhulu min ishkal, lakini ina njia ambayo imejaa matatizo shekhi. Fa ba'dhu ha dhaif, baadhi ya turuku hizo ni dhaif kwa sababu imepokelewa an tariki Muhammad bin Talha. Nenda katika mustalah alhadith wa ahli sunna wa jamaa, muangalieni nani huyo Muhammad bin Talha. Wa huwa mudha'afu wa qad istaraba fi isnadihi, ni dhaif shekhi, na isnadi zake kuna istirabu kwa mujibu wa elimu ya jarh wa ta'dil. Na mara nyingine imenukuliwa, imesimuliwa na Al-Hakam bin Hajjal an Ali. Huyu Al-Hakam bin Hajjal ameirawi riwaya hii kutoka kwa Ali. Na mara nyingine anil Hakam an Abihi an Ali, imenukuliwa kutoka kwa Hakam, kutoka baba yake, kutoka kwa Ali. Wal Hakam wa abuhu kilahuma majhulan, na huyu Hakam na baba yake wote wawili ni majuhulan, majahil. Ama njia nyingine ya hadithi hii imepokelewa, imenukuliwa, nimesimuliwa na huyu Hafs bin Suleiman, wakad kadhabuhu kama fi kutubil jarh wa ta'dil. Rudia, msipende kupewa kila kitu katika kijiko. Ndio nakwambieni kwamba huyu Hafs bin Suleiman amesema kwamba ni muongo kama ilivyo kwenye vitabu vyenu vya jarh wa ta'dil. Na njia ya tatu ina iko baina nini? Thiqatu wa dha'if. وهو حديث سلمة بن كهيل، ني حديث يا هو سلمة بن كهيل عن أبي زعراء أو زيد بن وهب عن سويد بن غفلة، وأبو زعراء اسمه هاني بن عبد الله، هو أبو زعراء جنا لك حسن هاني بن عبد الله. قال البخاري، نكوبيني يسري إمام بخاري مني كسيما، لا يتابع على حديثه هو هفوات كني حديث ذاك. وقال ابن مديني علي بن المديني كفار وعلم الجر والتعديل، لا أعلم روى عنه سوى سلمة بن كهيل، سيجو امتيويوتي ألينكو رواية اسبقوا هو سلمة بن كهيل، يعني بذلك أنه مجهول العين. فبنيناني مجهول أجولي كاني كتكو لمينغو جره التعديل ما علماء جره التعديل هوا مجوي. والله عجيب ناس كتكا سانا كوانبا واتوا نوليتا في ببروشي كما هيفي هوا في فاني وتفيتي وهو كزياو نوشابي كتو شابي كتو أبو بكر Abu Bakari, Abu Bakari, Abu Bakari. Sasa natija yote haya kwamba hadithi hii riwaya hii ni dhaifu, hivyo vipeperushi vyenu mnapoteza muda tu. Kuna maulama, baadhi ya maulama waliosema kwamba huyu nani huyu Salma bin Kuhaili ni thika, kwa mfano Al-Ijli na Ibn Hibban, sawa? Lakini kauli ya Imam al-Bukhari wa Ibn al-Madini muqaddamu ala qawlihima. Kwa mujibu wa elimu zenu za jarh wa ta'dil, kauli ya Bukhari na kauli ya Ibn al-Madini zinatangulizwa kwenye kauli za wengineo kina Al-Ijli na kina Ibn Hibban. Rejeni katika vitabu. Mimi nazungumza hapa na nyinyi mnaojifanya ni maulama. Kwa hivyo mnaweza mkarudia hivi vitabu. Na mkitaka, mkikataa, tunaweza kukuwekea vitabu vyenyewe hasa. Lakini mtatupa kazi bure ambayo tunaona kwamba inatupotezea wakati. Nataja haya ili mrudi katika vitabu hivyo. Na huyu Suwaid bin Ghafla, rawi hadha alhadith, aliopokea hadithi, kad ajma'a alul athari, watu wote wa alul athari wamekusanyika wakasema kwamba huyu annahu kana kathirul ghalat, ni mwenye makosa mengi katika kusimulia hadithi. Rudi katika kitabu cha Sirat al-Mustaqim pia, juzuu ya 3 kurasa 152. Rudi katika kitabu pia cha Mawaqif Shia, juzuu ya 1 ukurasa wa 75, na vitabu vingi vya kishia na kisuni. Naam, kitu ambacho kimejificha kwenye watu wanaoleta vipeperushi, wapeperushaji, nitawaita wapeperushaji kwa hakika. Kilichojificha kwa hawa wapeperushaji ni jambo muhimu ambalo nitalieleza katika audio yangu ya mwisho insha Allah.